kwa moja basi na kufululiza hadi katika uwanja wa Safaricom Kasarani, ambapo mwanahabari wetu Franco Tieno amekuwa akifuatilia jinsi shughuli ya uchaguzi wa chama cha ODM ulivyokuwa ukitekelezwa hii leo, na vile vile jinsi ambavyo shughuli hiyo iliweza kusambaratika katika dakika za mwisho. Franco Tieno, tueleze mambo yalikuwa vipi hii leo. Sana shughuli ya uchaguzi cha chama ODM ilisambaratika dakika za mwisho mwisho, ambapo wajumbe walikuwa hawajaridhishwa na namna ambavyo masuala fulani yalikuwa yanafanywa hapa. Na muda mfupi uliopita tumeshuhudia kwamba Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama pamoja na vigogo wenzake kama Profesa Nyang'anyongo, katibu wa chama na mgombeaji wa kiti cha katibu mkuu Babu na Mwamba, vile vile na Agnes Zani, wamefika hapa na wakahutubia wanahabari wakisema kwamba tukio hilo kwa kweli wamesikitika sana na kuwaomba msamaha wafuasi wote wa chama cha ODM, na wakisema kwamba wangependa kufanya uchunguzi zaidi kwa ajili ya kujua kwamba je, ni nani aliyohusika katika kusambaratisha au kuleta mushkili katika shughuli hii nzima ambayo walikuwa wanasema kwamba ilikuwa ipatie chama picha nzuri ya uongozi wa taifa nzima. Kwa hivyo kwa sasa ni kwamba uchaguzi huo umeahirishwa, na wanasema kwamba siku ya Jumatatu katika jumba la Orange ndipo basi baraza kuu la chama hicho litakutana kwa ajili ya kutoa mwelekeo mpya. Lakini kwa sasa hali ndivyo ni kwamba tulikuwa tunawaletea matangazo haya moja kwa moja siku nzima, na mliona kwa kweli kuanzia hapo mwanzoni watu wengi walianza kulalamikia kuhusu dosari za hapa na pale. Kwa mfano, nakumbuka nikizungumza na wajumbe fulani kutoka katika kaunti ya Busia, walikuwa wanasema kwamba kuna orodha fulani ambayo wanayoshauku, na kuna jambo labda la mwisho ambalo ningependa kusahihisha ni kwamba katika karatasi ya kupiga kura ambayo inaitwa ballot paper kwa Kiingereza, kwenye huo wadhifa wa wadhifa ambapo jamaa huyu mheshimiwa Mwaura alikuwa anataka kwamba jina lake liwe, nilikuwepo, jina lake lilikuwepo katika hiyo karatasi ya kupiga kura, isipokuwa sasa kuna orodha nyingine ambayo ilikuwa inatumiwa kama orodha ya kama nyenzo ya kampeni, ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuwashawishi wapiga kura kwamba wawe na orodha hii. Sasa kwenye orodha hiyo basi ndipo Mwaura hakuwepo, lakini kwenye ile ya kupiga kura jina lake lilikuwepo. Lakini yote tisa kumi ni kwamba shughuli hii imekuwa na dosari ambazo lazima chama cha ODM ama uongozi mzima Raila Odinga akiwepo lazima walivalie njuga na wafanye juu chini, ili kuhakikisha kwamba wanatafuta suluhu kwa masuala haya ambayo huenda labda yakapaka tope chama cha ODM. Kutoka hapa kwa niaba ya mwenzangu Hussein Muhammad na wenzangu wote ambao tuko nao kama Captain Sylvia Uma na Dani Mani na wenzetu wote ambao tuko nao kupiga picha, kwa kweli wamefanya kazi nzuri, na tumeshukuru sana watazamaji wetu ambao mlikuwa mnatupatia motisha kupitia kwa njia ya Twitter na Facebook na kadhalika. Tunawashukuru sana. Kutoka hapa, jina langu ni Franco Tieno wa KTN Leo.